Hata maomba wala mpati kwa sababu maomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Yakobo 4 mstari wa 3. Niite nami nitakuitikia. Nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyojua. Yeremia 33 mstari wa 3. Ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtaona. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ambaye upokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Mathayo 7 mstari wa 7 na 8. Haya ni baadhi tu ya maandiko au ahadi za Mungu juu yetu kupitia kitabu kitakatifu almaarufu kama Biblia. Hello, Hotep, Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ni aje, mambo, kitu gani? Waza! Or should I say what up? Nampia kabisa ambayo napendekeza hapa ni op. Kinisikia nasema op. Katikati ya maongezi yetu naomba na wewe hapo ulipo pia ujibu op. Yenye maana ya kwamba omba, amini, yatamia, pokea. Op. Naomba ujibu, sijasikia. So you already know kwamba mimi naitwa Jejo. Ni baba, kaka, mume, rafiki, jirani na pia mwandaji na mzalishaji wa mtiriko huu hapa wa op. Walau kwa msimu huu wa kwanza hapa. Na kisha uko mbeleni tutajua itakavyokuwa kwa pamoja kulingana na baraka za Mungu atakazotujalia kwa neema zake. Oa podcast ni rasmi kwa ajili ya kutaka kushirikiana maarifa ya utambuzi binafsi, self awareness, kwa pamoja na kushirikia uwepo wetu katika ukamilifu kama alivyokusudia Muumba wetu. Misingi ambayo itakuwa ikituongoza katika kukamilisha hili, besides God, that is, we're here to inspire, motivate and inform each other. Kwa sababu hapa ESP, ISIS Pictures, kauli mbiu yetu ni each one teach one. Ni matumaini yangu kwamba kwa pamoja tutajifunza njia mbalimbali za kujiweka karibu na Muumba ili tuweze kufunguliwa makusudi yetu au purpose yetu hapa ulimwenguni, kwa maana ya ikigai. Hili neno la Kijapenga lenye kumaanisha the reason of life au the way to happy life. Mbeleni kwa upendo wa Mungu tutakuja kujifunza juu hili hapa pia. Ikigai. Op. Tutajifunza vingi ambavyo ni lishe bora kwa akili, kwa mwili na aswa kwa roho, huku tukisherekea kila uzoefu, experiences, kwa kila muda na nyakati zote, kwa maana ya zile zilizopita ambako tulijifunza kule kwenye past, hizi tulizopo na hata zile tutarejea zombeleni. So next week tutaanza rasmi kwa kuelezea vifupisho, acronym. Hey, somebody send me a voice note. You have my number. Namba yangu yuko pale kwenye Instagram. Send me a voice note. Inafundisha namna ya kupronounce hili neno. Acronym. So next week tutaanza kuelezea vifupisho tulivyovitumia kwenye jina la mfululizo huu hapa. OAP. Yani OAAP. Na hivyo basi tutaanza kwa kuvunja neno la kwanza kabisa ambalo linasema omba. Tutapata kufahamu asili ya neno pamoja na uzito wake katika nafsi zetu binafsi na katika nafasi zote tatu, yani kiakili, kimwili na kiroho. So mpango ndio hapo, na kwa uwezo wa Mungu natumai tutafanikisha utekelezaji wake na kuwafikia wale wote ambao yeye amewakusudia, sio kwa matakwa yetu bali kwa matakwa na neema zake. God bless you and yours as always, and until next time, jabulani, ikiwa na maana ya rejoice au furahini. Alright. One. Don't forget. Up.